Lakini bado hata hao waliofukuziwa bado wengine hawako mikono salama, wanakimbia wanarudi kwa bibi, maana wanakosa upendo. Bibi, ninachopenda kukwambia tu ni kwamba kanisa letu la Waadventista wa Sabato halina ubaguzi kwa msaada kwa wanadamu wenzao. Hatuchagui Kristo ndio tumsaidie wala msabato. Tunasaidia mtu yoyote kwenye uhitaji, na hilo ndilo agizo la Mwenyezi Mungu. Mungu wetu anatuagiza twende tuyaone, tuwaone yatima na wajane. Hiyo ndio dini iliyo safi. Lakini pia Yesu alituambia ya kwamba wenye uhitaji ama maskini hawataisha miongoni mwetu mpaka atakaporudi. Kwa hivyo tukuhakikishie tu kwamba sisi tutawapa msaada kadri inavyowezekana, kwa sababu ni agizo la Mungu wetu na agizo la Yesu kwetu. Sisi tunawaombea, sisi tunawajali, tunawaombea sana. Awe bibi, tunakuombea maisha marefu. Mungu akulinde, akutunze, ili watoto wao wafike mahali nao waone angalau mbele wanapokwenda. Mungu akubariki sana na karibu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Ukijisikia uhitaji mkubwa na watoto hawa, tafadhali usisite kutuambia. Tafadhali usisite kututaarifu. Watoto hawa ni wa kwetu kama walivyo wa kwako. Bwana akubariki sana. Hebu tusimame tuwaombee hawa watoto. Nimuite mzee nani? Ite mzee nani? Mzee, siku nyingi sana hujawaombea hawa wajukuu. Na leo nataka wewe, kabla sijaomba, kuwaombea hawa watoto ambao wamekuja duniani kwa njia tofauti na Mungu amewaleta, lakini sasa hawana wazazi. Wazazi wengine wamewatelekeza, bibi huyo anawachukua na watunza nyumbani kwake. Wanakimbilia kwake. Hawana pa kwenda, hawana baba, wanajua bibi. Naomba leo tunapoombea, na sisi wengine tuombe kimoyomoyo, tukiwaombea hawa watoto wanaoishi katika mazingira haya. Bwana awapiganie. Watoto wetu wamewasaidia vitu vidogo walivyokuwa navyo. Hawa ni wenzenu, wamewajali. Kidogo walichokuwa nacho kama watoto wameona washare na wenzao na wazazi wao. Kwa hivyo hawa ni marafiki zenu, wamekubali kuwa marafiki. Watoto wangapi mnasema mtakuwa na marafiki hapa? Mwekubali, chagua rafiki hapa. Watoto nyinyi mnataka marafiki? Chagua mmoja awe rafiki yako baada ya maombi ya mzee. Nami nitaomba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa upendo tunakushukuru, tunakusifu. Wewe uliye muumbaji wetu, mbingu na dunia na vyote vilivyomo, na wewe uliyeviumba kwa uwezo wako mkuu. Nasema asante kutuleta katika dunia hii. Wote ambao tuko hapa leo tumeshuhudia shughuli ya watoto hawa, na tumeona yule aliye anayewatunza, na umembariki na kumpatia jukumu nzuri. Mbariki mama yule, na mpatie maisha marefu, mpatie furaha, amani na afya njema anapoendelea kutumia kwa ajili ya kuhudumia wana watoto hawa. Watoto hawa ambao wako katika mazingira hatarishi, tunawakabidhi mikononi mwako. Wasaidie na kuwakuza, na misaada wanayoipata iongezeke, waweze kukua, na watakapokuwa watu wazima nao wafikie hatua ya kuweza kujitegemea. Bariki wazazi wao wote, vijana wa hapa Magomeni pamoja na wazazi wao waliokubali kutoa nguo zao, fedha zao na vitu vya aina mbalimbali
na kile kanisa lilofanya kwa ajili ya kuwahudumia watoto hao. Jina lako na libarikiwe. Kila mmoja aliyeguswa kwa namna fulani, aliyefanya kitu fulani kwa ajili ya watoto hawa, tunamwombea kwako uweze kumbariki maradufu, na vile vile tusamehe dhambi zetu zote, uovu wote, makosa yote, tuandae kwa safari ya kwenda mbinguni. Naamini kwamba ushirikiano huu na upendo huu ulioonyeshwa na watoto wa Magomeni kwa watoto wenzao utakuwa umerekodiwa katika kumbukumbu za mbinguni. Wasaidie na watoto hawa Magomeni pia waendelee na moyo huo wa kusaidia ili waweze kubarikiwa na Mungu wa mbinguni. Mchungaji anapomalizia ombi hili, sikia maombi yetu wote, na vile vile ukawarudishe watoto hawa salama kule walipotoka. Kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Mungu wetu na Baba yetu mwenye huruma na mwenye fadhila, watoto hawa ni kama watoto wengine tu uliokubali waje duniani, na kuomba usimamie makuzi yao, na kusihi Baba uwafadhili wewe, uwahurumie. Lakini Mungu wa mbinguni, na kusihi uokoe nafsi zao, ili wawe watoto wema watakaokuwa na wakikutambua wewe, wawe ni watoto watakaosaidia jamii. Hebu wapatie chakula, mavazi, kupitia kwa watu wako. Lakini siku moja, udumishe ombi la mzee huyu, ya kwamba wafike kimo cha kujitegemea kama watu wengine, nao wafurahie maisha ya hapa duniani, na vile vile uwapatie wokovu sasa, ili waweze kufurahia maisha ya mbinguni pia pindi itakapofika muda huo. Naomba majina yao usiyaondoe katika kitabu chako cha uzima, bali yaonekane. Bibi huyu mpatie maisha marefu. Bibi huyu saidie tena moyo wake uendelee kumpa moyo wa huruma zaidi, ili aendelee kuwatunza watoto hawa wakuwe katika kimo wa kutambua wewe. Hilo ndilo ombi langu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Watoto, hatua inayofuata tuna wageni wengine. Tulikuwa na kituo hicho cha Thailand, lakini tuna wageni watoto wengine kutoka Mwenge, Amazing Hubs. Kwa hiyo tuna zawadi ndogo kwa ajili yao, na pia tuna zawadi kwa ajili ya watoto wa Magomeni. Kwa hiyo watajipanga hapa wote, tutawapa zawadi, watashikana mkono na mzee na mchungaji.